capital irudishangi mtu chini. Inaweza nirudisha sababu sina. Tuseme kwa mfano sasa umeniitisha sufuria. Hii sufuria inakula kilo 3 ama kilo 4. Sina hiyo pesa. Sufuria kilo 4. Ndio. Ile sufuria kubwa. Hizi za masikio hizi si kama hizi nyepesi. Nimeelewa. Sasa ukiniambia unataka hiyo sufuria. Sina capital ya kuanza hiyo job. Nitafanyaje? Sina, nitarudi tu ni step down. So capital ndio saina kutishia. Mbaya sana. Tena niko na mtu hapa tunaniangalia juu. Naona nyumba za yenyewe ndio hizi. So when ulitoka prison ulienda wapi? Wakati nilitoka prison, nilianza tu hasa hapa character. Kazi ya vibarua. Na ingine saa ingine unapata, saa ingine unakosa. Naona. Mpaka saa hivi ndio tunavyoongea hivi. Bado una hasa. Nina hasa. Nikitoka hata hapa nafikiria venye nitaanza nipate kitu ya kulisha watoto jioni. Naona. Venye nitakusonga hapa mbele ni mwisho ndio tena inaelekea tulipe nyumba unaona. Kwa hivyo naweza sema saa hii kwa sasa sina kazi. Na venye ninakaa maisha ni ngumu. So saa hii tangu utoke prison umekuwa ukifanya kazi gani? Sana ni hiyo kuvunja kuni, naenda nauza kuni kama ni beach. Singine naitoa kibarua ya kulima, kufence hivyo. Unakuta tu live inaendelea. Ndio. Wow. So wife ulimpata akiwa wapi? Nilimpata akiwa hali pia na yeye kuchoma makaa. Ulimpata wapi? Masaini Lapland. Okay. Pale ni tu Lapland hapo. Hapo ndio tulikutana na yeye na tukaelewana. Okay, like venye ulitoka prison ulimpata wapi? Wakati nilitoka prison. Nilimkuta sasa akiwa anaishi mahali kutoka Kamere. Kamere ni wapi? Iko hiyo side ya Hell's Gate bado. Okay. Sasa wakati nilimpata tukakaa nikamwelezea sasa venye imekuwa. Sasa si unaona si nimetoka jela sina kazi. Ilibidi tu ni kama alinipima akaona hapa kuna live tunaweza endelea. Ilibidi tu niambie nimeenda kazi. Jioni wakati ninamgoja akuje hakuna mtu. Niliamini ameenda after kukaa na watoto miezi 6. 6 months. 6 months. Ukitumainia atarudi. Nikifikiri atakuja tu siku moja. Ndio nikakufa nikaona hapa hakuna. Ilibidi nichukue watoto. Juu naye maisha huko ni bei ghali ya nyumba. Nyumba unakuta nalipa 2,000 ama 3,000. Ilibidi nikuje character. Character nikachukua kanyumba ka 500 mpaka saa hii niko na watoto. Watoto walikuwa miaka mingapi? Mtoto wake mkubwa alikuwa na miaka 5. Huyu mkubwa. Mkubwa alikuwa na miaka 5, kitu miaka 5 na miezi. Jakawa alikuwa akiwa na katoto tena alikuwa na ujauzito. Kwa mimi nilipata kisa sasa akiwa na watoto wangapi? 2. Mimi nilikuja nikamuongezea 2. Ulikuja na ukamuongezea 2. After kujifungua mtoto tulikaa, mtoto alikamaliza mwaka. Tukanizalia watoto 2. So sasa mko na watoto 4. Sasa nimehaso na watoto mpaka wa leo. Mimi nikijaribu kuulizia nasikia msichana ni kama alisponziwa na mtu akaenda kazi Saudi. For real? Sasa mimi naye kufuata familia yao, naona hawana uwezo wanaweza nisaidia. Ilibidi tu nikufe na watoto yangu. Watoto yangu mpaka saa hii. So watoto uliwapeleka shule? Kuna kamoja ninasaidia na best yangu. Anasomeshia yeye. Ananisomeshia mtoto mmoja. Mimi na haso na huyu mwingine. So twingine mna haso na watu aje? Yaani kwa mfano aka kadogo huwa nakaacha na aka kakubwa kidogo. Mimi mtulia hapa niende tafuta kuja. Sasa unaona hata nikienda na labda niende kwanza nikitoka kwa nyumba kitu saa 1 itabidi nirudi saa 6. Ndio wakule na wakunywe. Naona. Napikia wote ndio huyu naye mwenye atoka shule akuja pate nini? Pate kirondo ya kukula. Hivyo tu na life inaendelea. Na ako kingine kako wapi? Kako. Sasa kwa nilichukuliwa na jirani akanisaidia. Okay. So mmoja ameadaptiwa. Okay. Kuna madamu anaye ananisaidia mtoi. Na bado mnapatananga naye? Ako mpaka saa hii hata nikitaka kumuona hivi namuona tu. Okay. So wengine 2 last bonds wangu sasa 2. Tuko nao hapa kwa hapa. Bado mbona hujapeleka shule? Sasa unajua mfuko na inasema inaongea.
Na nilikuwa na plania mambo hii Januari. Aka moja kaingia juu kangine akajafika. Bado akajafikisha miaka. Bado. Okay. Mkubwa ako na miaka mingapi? Huyu sasa mwenye tuko naye. Aka kako kenye kakubwa. Hai yako sasa kanaelekea miaka 6.